Kasabe ku mikutu jonna jonna video eriwa eri ku coming soon tulindirire coming soon eri ku coming soon eh kakati gwelindira bulindirize gena kubanga ikutuka ko bunagira bagikwate guliko okute kakwato kongereyo ofune ko ukateka ojja kuwa yambi Uganda ne talents za Uganda kutwaliza wamo flash love tetujja koma kujukiza kati miaka tulimweka miaka ejijo miaka chamani Wetuka. Ni mtu mkuru. So mani wetuka. Chechufu. Bade ya kujukiza. Ndiye miaka wajiba jigenderede. Wetukira dala nofu no mtu. Mungana ngoja tuka ngolibiza katoza wako zala. Ningo sobulu kuchiko waka techo mchungu. Etubeye. Tutunja kufayo. Tutunja na mgena wa manager. Etubibuza manager. No, I'm being honest. Yeah. Oja kutuka nga oina commitment za amani. Nga tusa kwe fisiza yo budde. Na gama ndi ozali. Miaka jigeneji kuiteko tuka majinga gasi ni hila. Na inga bulichimchiwa ni time yacho. Ni time yacho jatuka. Niyo kuzala. Yes. Mwami wali. Iye. Mutoka weli. Na mziki weguli. Noti nye mwenye satu mwenye noti noti satu noti. Kawunde yo mjisalide. Noti nye mwenye satu mwenye noti noti satu noti. Nen note msa note search na kwenda 12 chenda mbili WhatsApp kitu kigwerawo nae flash na baba mulogera wa ono banna bayi bedda ngataina de manager yadda musinya ko mwa mu managing manager we yajja yajja na kawundo kakana wanji nani gam kama mwa kula ko proposal ya mfumo ela wanji yesebo Ina mko msajja wano wanji bawe antisa tisa lasi nacho gira gejo poza cho yagano gamba kucho wado ya otesa sewo kubale kisima mnange washite gira maemu naa temu marane mubi Bima rane bitu ukiriza? Iye buwa aja. Chija, tuka ati money it is where you work. Chito fracho. Kariba, kariba madeni na chenye garo kubu. Zamadeni na nembozi jenye kunyumiza kariba na yodu kama angobe ya time. Hello? Kari nyabo na wakuliriza. Iye nyabo. Imba wanuma. Okay. Kayimba kamutawana nyo. Yagende maso bulungi nyo naso tujja mu wagira eba lokutuyingira bulungi. Kale munanga bekasanga ti yongero kuba tulabirira. CBS FM mandusa abatambula mutambule ne national ID za mu photocopy okufuna ekikwogera ko bango tambula kiro. Webelele mu tambula ne photocopy osobola kubanga otegereke kagwani. Hello. Wanji sebo. Yesebo nao kuuliriza. Flash. Alike kuwele zao yeka. Afunawa mpwa safo, vitu vya galaba vili. Biansi vya kuleka. Zeka loli kachemba wa nekobero sebo. Kale webali nye muna.
abantu bakuba balina kea gyoli. Yati. Hello. Wanji. Gale boss. Kakati. Aja kuyimba uyimba bulungi era kusezi. Usewu de dictator nzima wejipati. Kale webale. Na bimbala na kasenge. Mbatumideko. Hello. Kale kazi wa misi. Ebutere bukuchamundu Islamic Center edukaya. Yes, ebo. Kikyo kikyo kaka kumisikiri. Na ye. Mwati omuganda agamba. Mwala waweze miaka avili na hata fumbi kwa. Amulita chivuse mkuyege. Hey. Kati flash chivuse mkuyege. Avili. Ne. Olozo mtu watu kila kwe meka mu Uganda. Wani. Mu Uganda mtu watu kila kwe meka. Andi. Baga wa kumi na muna wana mjia mzo kupata mnadiwezi. Kwa mtu wala waweze miaka avili na hata fumbi kwa. Kanda mwita chivuse mkuyege. Chivuse mkuyege. Aha. Kati alwani nyane mekufuke echo. Eye, alwani konyo. Ok. Mzikiriza. Mwaka zaba mzikira kwa senga wangi safi na mfunzi wogome sumukiembe. Eye, mechango kukomansi mbibandi wewa linyele, wewa lidezala. Mwari defekti kazi wangu kukomansi mbi. Kivangi yokola chamani na avalala. Mungerwa shiwani mami chikuwa wangi ya kwa chamani suze kilako. Uwe vale nyo. Kuangale chikiti rumana ambazi na batu kwa chikuteko wanamu kwa wangi. Awangale njinisi uwe vale kuhuli liza mnange. Amfuneyo wabili kusimu wano hello. Wanji, wanji. Yesebo. Mweta masogu. Mwanji wa peti nambozi mkono kukoro la koma. Yesebo. Owa. Wanji. Manari. Mwana? Hey. Uyo ngogila ngo wandi ike mpapula ngo weleza. Kakati alingaya gama mutali angako. Sunda watu siri waza. Banja mwaka kakata. Ndoza mani jareka ya kakata. Siche ngambi. Mbibu gami. Mewa vya ima burungi. Ok. Mange meisa mbalala. Muka magweji mreche. Afika. Kari sebo. CBS. Ngo yangu wa Muganda. Sembe zayo kwe. Kari sebo. Maka ndo wa ili sika mwuri. Maka na wale mide kufresi na hao. Na wale nabwe kifukuli na hati uli wano wano wano. Anti kwe nafu na mwja kubaka ati atenga sicha so akura bulonjo. Bite gira. Nimbi ayimba kawungezi na ayimbile dachikanga mkaka na avako. Kale gede. Kale maka. Yee. Eba likutuweleza. Kale mnani. Mbela kulungi. Kale kale. CBS FM manduso. Awali kandasa. Katuko mao. Katukina tuko mao. Ugamba otona kama dikteri mako walikueleza DJ Chiwa echa sonko flash love oyo yebale kuyimba bulungi tusima byakola otumide ko batuze echa sonko ono na gamba mze ntambi aka Dr. Skate the researcher flash love yebale kuchikuba mwanyina mwanyina ze omuyovu wa kabinyondi wa mitanda salama road mama wange namfuka sununa mwagala nyo neta talumbu ye Josepha manya konaka da neba tulabire mnange dictator makabale kutuletera mwana muwalo oyo ayimba bulungi nyo atambulirawo nogambo sigadde gwe media zena jana nkumbi saidi erwa magwa nogambo otia tuweza muganda ono saidi nga sinzidirwa magono petro station ne kaimbi ya pa flash love kaimba bulungi akana kawala maka njaga na kachara kukamu kubila blue music wa pelanza blue music kubuta kuba nsima busini okube anayika sarombo ulibusente mpida nane nzikaka nenga mako mwana imba blue nyo ila gendele masao alina waimbi awali musisti mkati benyweze nenga ande saini sisidero wa mango
Tumideko Justin yao, amara kuma nti mwagala nyo. Habari ka understand, mbagala nyo. Oh, can be govern yourself, weba li kuuliza. Ugambo otia. Maka, ono principal nyo nyo nga ulijua ni kakwe ntele. Flash love. Flash love. Flash love. Weba li pijibu. Flash love. Kwenye medizamu. Yeah. Kwenye medizamu. Bani weba li pijimba. Chakubili. Kwenye weba li kuteka mumani. Kuhimba chango. Lea tama nchanja ulo. Kwenye vila mentu kwenye flash love otegila. Kuhimba chanja ulo. Lea tama nilo teka mumani. Mais je tiens à dire